Yes, since the closure of a flourspar mining company in Keiyo, the economy of the areas surrounding the mining zone has been crumbling. Schools and hospitals that were sponsored by the company have closed down due to lack of finances, and locals are feeling the pinch of empty pockets. John Onyama has been talking to residents. And John Onyama, good morning. How much of an impact is this, and what do the residents feel should be done to reverse the losses that have been experienced so far? Sam, as you can see the faces of residents here, it shows it all, because they are devastated. They are saying for the past 4 years since this company closed down its business, they have not been able to do what they used to do. It used to be, this company used to be their source of livelihood here in Keiyo South, but clearly now 4 years down the line, most of them are saying that they have not been able to pay their loans up to now, and most of them have risked that they are saying most of them the loans or the banks are coming for them, and they are worried that if the situation continues like this, the hospitals, the schools will not be functioning. But without wasting time, let's sample a few of them just to hear from them what they have to say. Mama, unaitwa nani? Nimekuona na kijiko kwa mkono, tatizo ni wapi? Kwa majina mimi naitwa Mama Kurui, mimi ni mkaaji ya Kimwarel Center. Tumekaa hapa tangu wafunga kampuni 4 years, tumehangaika sana. Tuko na watoto shule. Wakati kampuni walikuwa wamefungua, tulikuwa tunakula mzuri. Mimi nilikuwa nafanyanga hoteli. Nilikuwa nachinja kuku karibu 20. Sasa hii hakuna biashara. Tuko na wazee wameseeka, tunataka tulishe, tuko na watoto, tuko na wazee, lakini sasa hata wazee hawana kazi ya kufanya. Tulikuwa tunategemea wote kampuni. Sasa hii wa mama tunaenda chota mchanga ndio tupate chakula. Kuni wanalete, wazee wanalete kuni. Tunahangaika sana. Tunaomba hata uru wakuja tuangalie hapa. Wasikuje tu wakati ya kampeni zao. Wakuje watuombe kura hapa, na sisi tunahangaika. Aya, pili akina mruko mena tayari alikuja hapa wakati ya siasa wanaingia hapa. Lakini hawezi kuja wakati sisi tuko na shida. Kampuni imefunga 4 years. Hata hakuna mwenye anatusaidia jamani. Aki serikali uru kanyaka tu hapa na Ruta. Ruta nasikia hata mruko mena naongea maneno ya mau. Wakuja angalie mau kubwa hapa hivi. Yeah. Sisi tunahangaika sana. Akuja aya flourspar tena watoto saa hii hatuna pesa ya kulipa school fees, walimu wamekoma, hawafundishi, ndio hii KCP nataka ifanywe, watoto watafanya nini jamani? Tunakaa watoto wetu wataumia na wanaenda fanya mtihani, tutafanya aje? Thank you. Mama, unaitwa nani, majina yako, tatizo ni wapi? Naitwa Judith Cherotich, mimi ni mkaaji hapo wa Kimwarer. Hapa tunavumilia shida zetu, lakini imebidi tuwaambie kwa sababu tunajaribu kusema kila siku tusaidiwe, tusaidiwa, tusaidiwi. Leo nimesema na nimesema Uhuru akanyage Kimwarer atuangalie, wasisikie mambo kwa redio, wakuja watuangalie hapa venye tunahangaika. Wazee hapa wanalia. Mama sasa imebidi amke aende atafute kazi, kwa sababu wazee pia sasa hakuna kazi wanaweza fanya. Tulikuwa tunawategemea wafanye kazi kwa kampuni, sisi tukiwaongojea kwa manyumba zetu. Imebidi tuamke kama wamama, kwa sababu watoto ni wetu, twende tufanye kazi, watoto wetu wakule. Sasa hivi tunategemea watoto wakule tu, hata si vitu zingine. Na pengine uko na loan ama ni nini? Loan tumejaa nayo. Tumetoka loan ya wamama, tunapewa loan na table banking, hatujalipa. Tukaruka kwa zingine, sasa zimeingia kwa simu. Hakuna chenye tunaweza kuwapatia saa hii. Watufungulie kampuni tuweze kuwarudishia loan zao. Asante mama. Jamaa, tatizo ni wapi, unaitwa nani na pengine shida iko wapi? Mimi kwa majina naitwa Runi, mimi ni mkaaji huko. Shida ya kwanza mimi ningeomba kampuni kwanza walipe wazee mashamba yao, alafu ndipo wafungue kampuni, kwa sababu wazee wengi tumewapoteza kwa sababu wamekuwa na stress. Hii pesa haijawahi kufika. Sasa hiyo ni shida ya kwanza. Ya pili, sisi kama wazee mabibi wametutoroka kweli. Hakuna pesa, shida imejaa. Sasa tunashindwa tutafanya nini? Ukijaribu kuenda hospitali, nimetoka juzi pia mimi ni mgonjwa. Hakuna dawa ya tetanus, hospitali imefilisika kabisa. Ya tatu ni naomba viongozi wenu wanawaambia nini? Viongozi wetu wametoroka, wameenda kushughulikia mau. Sasa sijui watarudi siku gani. Labda tunangojea amalize story ya mau, labda watarudi hapa. Thank you. Thank you. Thank you so much for being told. We don't have much time, but we'll be bringing you again this story in full details in our subsequent bulletin. But for now, let's take a short break and then we'll come back to you, our viewers, wherever you are. So don't go far. Stay tuned.